Minista muviani wa uiiti na uima wa mwii kauntini ya Masaku Dr. Daniel Yumbya niwaumya ukan’yo uthukumi ndukani kuthoosya ndawa kangundo mevathane na kukwatiania na uthukumi wa sivitali wa level 4 kangundo kuvalanya uthukumi na kukuithya enenthi muio muito wa ngalama sia uiiti Yumbya ane na kika vindani kalawa tamboka kangundo na kuvinga nduka imwe ya ndawa ila ya yibakuvi na sivitali uo wa kangundo na kutwaiisya Musako sokoni wa kangundo vala athukumi miongo eli na umwe manduka sia ndawa na angi mamikawa meki wambini itina wakithi wa matina mvalua ma uima na uthiu kuyanana na mawalanio ma muvia wa uiti. Boni mutisia nukwelesio. Kwa na Yumbya mavitu mwingi lama koneti mwondo lama thuku manana mwondo manda waka na uiti ni kuithu wa mena ndumbi ingi na sivitalo yu waka ngundo na kiku these muno wa uiku tumwa kuthu anda wa isio ni hithi na ngi kuthukuma matena mwolo lama elite kuthukuma uyozi wa uthukuma na nandawa no mwuthi ni tuwa sisia na tuwa manyaka na kuyandu mena uhusiano na sivitali me kuandiki watu thangu tuwa kuitia idhimo ila siva sivitali mundu waka tuma glavesi na glavesi hospitali. Itakuwa tomu wa mundi na nukose watu wa yakinidhamu. Barua ya kwanza ni ya mudumu kwa afya. Ile inatoka kwa board yake. Kama ni pharmacy, pharmacy poisons board. Kama ni daktari, medical council. Kama ni nurse, nursing council. Kama ni clinical officer, clinical officer's council. Kwa sasa huyu funga tuwe sasa. Tumepata wagonjwa wa kangundo. Wanatumwa hapa kuja kununua dawa. Sidiyo hiyo? So sasa Uiiti hakuna kazi ingine utafanya ni kuniambia hawa wanatumana hapa to confirm kama hiyo dawa tuko nayo ama hatuna. Lakini ile shida kubwa ni kwamba hata saa hii gloves zilikuja jana. Na watu wanaambiwa wakanunua nje. Oingiene mikawa na mama endeka kuatia mitaltala ya kuikiria kana nimeani sima wadho ndema kuthukumana na liwa kunengene ndi kumetaka na kikite these wanene kuveta na kuisuviana na kukwatanya mwanaume mwisio lama tonye kumbila enenthi sione kiwa ukan’yo yeyote ukunengane liu ewe ni mundu wa mbuchari wa kithinzi ochanyama ethe ni wa hoteli ethe ni wa mba anduasu onde maile kuitha na palua sio theu anote tuambia Musako mundi twakwa tandu miongweli na omwe twabingia police station ya Kangundo na nitu uthiuka andu ma kwa you department ya public health ina make ya katika notice kwa si umaile ilisiokete nienda mathiuke message itwela minene na maisi katika vitogoji ila nini nikana makisha ya kwamba kana andu maito ni mate ya meo inashikanishwa ama inaweza kusambazwa kupitia kwa kushikana mikono hama kushika maji machafu hama kupatia watu vyakula na ujanawa mkono. Hivyo basi hao wanaofanya kwa hoteli. Mtu anakatakata sukuma hako na typhoid. Mtu anatengeneza unga ya chapati hako na typhoid. Hako na nafasi ya kusambaza huo ugonjwa. Kwa hivyo nimetoa amri all food handlers ni Machakos County wachukue chanjo na wapewe barua. Mavitu ya langi silikali ya kaundi ya Masaku ikithuwe ya tiana ukunikila muno ni ene nduka seudho senda wakana iliniki kuandika ndu alama teno tuweka. Ayu wetakana ni matuwa nyaithuwa na mavitu ya manene kulukumana na ene ndia lawa una kumana ingenda waita ili teka na kumadhu kumakwanzi ila itembailu. Ningwatia andu mena madhina. Amwe na tuti. Na mututi ndato na unenga nendawa katika pharmacy. Uzu ningwatie. Ningwatio ngi ni mwanafunzi. Asia ni mwanafunzi na pharmacy ingine na abinga ne juu na muathukumi kana madaktari la methe wa maithu kumana kikono kana kutuma uguthwa ndawa wa ila sima sivitali na umakethe wa mawasuwa matambia metuma kimia o minisa wa iwa uiti ya imeenda madaktari kuthukuma mwene ndhine sagwa na mawatho na mevango yon this likali ya kaundi ya Masaku sivitali ya kangundo nitakuwa tamu undumwe tamu hithi yani woku tumite andu kioko ki maende maka uwe gloves inza na sio gloves tu ikwatite si hospitali kondu usuni to umia mwao osewe atua ya kinidhamu kuatiania na uandikani wa kaundi ya Masaku na hindi mbaitu nienda kwa asia kana gavana wabinyanu uye ndawa na masipitali maitu mena ndawa siya kutosha andu maitu juni maitwe na utumani wa gavana nikana andu makunewea ulama ile ukuna na moma yekana na maundu alangi
kondo huma sivitali maitu ni maende NSA na ndawasi iposi ya kutosha. Mutongo TV kuma Kangundo nyene toboni mutesia.